Ba. Nafasi nyingine tena ile. Ibrahim Ajib! Pengine inaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili. Mzee wa makorokoro, super Ibrahim Ajib. Nadir Harum Wali aamini kile ambacho kimetokea. Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii, Amos Charles aliupeleka mpira kwenye maeneo ambayo hayakuwa sahihi zaidi. Ibrahim Ajib Migomba anabinduka acrobatic kick katika goli lile bile ambalo alifunga Shabani Idi Chirunda, lakini kwa hii ya Ajib imepigwa kule alikotagia kuku. Unaweza kusema sio East Africa, Central Africa,